Karibuni sana tena katika mafundisho ya jioni ya leo, mahali popote ulipo na wale ambao katika sehemu hii. Hebu tunaweza nyenyekea mbele za Mungu kwa kupiga magoti na kupata ombi. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya kusanyiko hili kwa ajili ya neno lako. Tunaomba ya kwamba mahali popote ambapo watu wako watasikiza na wale ambao wanasikiza kwa sasa hivi, tuweze tukabarikiwa kwa ajili ya kuweza kuuliza tarumbeta ya mwisho ambayo itaweza kufika katika pande zote ya injili iliyo takatifu kwa malaika wale watatu. Naomba ya kwamba ututumie katika jina takatifu la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Amen. Baragumu ya sita hutuleta katika mwaka wa 1840 ama mwaka 1840, wakati wa nguko la ufalme ya Uturuki ama Waturuki, ama kile ambacho tunaita the Ottoman Empire. Najua ya kwamba katika baragumu ya sita na ya saba, katikati samani ya baragumu ya sita na baragumu ya saba, kuna ujumbe wa kipekee ambao Mungu uleta kwa watu wake kupitia kwa malaika. Tuliona ya kwamba katikati ya muhuri wa sita na muhuri wa saba kuna ujumbe wa pekee ambao lingeso mlenda. Sasa katikati ya baragumu ya sita ama ole wa pili na ole wa tatu ama baragumu ya saba, kuna ujumbe muhimu ambao Mungu anaweka mlenda. Hivyo basi tunapata ya kwamba baragumu ya sita ama ole wa sita utuleka katika mwaka wa 1840. Mungu anatuonyesha ya kwamba baragumu ya sita na ya saba, katikati yao kuna ujumbe wa kipekee ambayo Mungu uletea watu wake kupitia kwa malaika mwenye nguvu. Biblia inaita malaika mwenye nguvu akishuka kutoka binguni. Wa malaika anashuka kutoka binguni, amevikwa mawingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Uso wake ulikuwa kama jua na mguu yake kama nguzo za moto. Tunasoma mstari wa kwanza, kitabu ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka binguni, amevikwa mawingu, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto, na mguu yake ilikuwa kama nguzo za moto, na katika mkono wake ulikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Aya, malaika, tunajua ya kwamba jina malaika ama jina angels hutoka katika jina la Kigiriki ambayo ni angelos, ambayo pia inamaanisha mtumishi ama watumishi ama messenger. Tumeona pale ya kwamba Biblia imeonyesha yule malaika kama kana kwamba yule malaika amesimama wapi? Akishuka kutoka binguni, amevikwa wingu. Hivyo basi wingu huashiria nini? Wingu huashiria nini? Tazama kitabu cha Zaburi. Zaburi 104 mstari ni wa 5, wa 3. Zaburi 104 mstari ni wa 3. Wingu huashiria nini katika Biblia takatifu? Wingu huashiria nini? Zaburi 104 mstari ni wa 3 inasema hivi. Maandiko yanasema, na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Yeye ufanya mawingu kuwa kama gari lake. Angalia 68 Zaburi. Zaburi 68 mstari ni wa 17. 68 mstari ni wa 17. Wingu huashiria nini? Ama mawingu huashiria nini? 17 inasema katika lugha ya Swahili, inasema magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu, Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Hivyo basi tunapata ya kwamba mawingu huashiria nini? Mawingu huashiria malaika wa mbingu ambao wanamfanyia Mungu na Kristo kazi usiku na mchana.
Pendwa msikilizaji, ndio maana Biblia inasema ya kwamba Kristo atashuka na mawingu. Kumaanisha kwamba malaika wataweza kuenda na Kristo wakimsindikisha akija. Na maandiko yanasema ya kwamba hakika Kristo atakanyaga ardhi hii. Lakini malaika watakuja na kutuchukua pamoja na watoto wetu sisi ama wao walioaminifu. Kisha maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 10 inasema ya kwamba alikuwa pia na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Upinde wa mvua ni ishara ya agano ya Mungu, ama agano ambao Mungu mwenyewe ufanya na watu wake, kama ilivyo katika kitabu cha Mwanzo 9. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 12. Mwanzo 9 mstari wa 12. Mwanzo 9 mstari wa 12. Upinde unaashiria nini? Upinde wa mvua unaashiria nini? 12 inasema hivi. Inasema Mungu akasema, "Hiyo ndiyo ishara ya agano niliyofanya kati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, kwa vizazi vyote hata milele." Hivyo basi tunapata ya kwamba pinde wa mvua ni ishara ya agano ambao Mungu ufanya na watu wake, kama ilivyo katika siku za Nuhu. Aya, kisha Biblia inasema katika Ufunuo, sasa tunamaliza pale, mstari wa kwanza inasema hivi, juu ya kichwa chake, "Na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto." Sasa tunajiuliza, uso wake na mguu wake umezungumziwa vile vile kama katika Ufunuo 1:12-16, jinsi ambavyo tuliona uso na mguu wake umezungumziwa vile vile kama ilivyozungumziwa kama Ufunuo 1:12-16. Angalia pia kitabu cha Zaburi 67. Angalia tena kitabu cha Zaburi 67. Zaburi 67. Pale katika kitabu cha Zaburi 67 mstari wa kwanza inasema vipi? Sikia jinsi ambavyo inasema. Inasema katika lugha ya Kiswahili ya kwamba Mungu na atufadhili na kutubariki na kututangazia uso wake, na njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Angalia tena kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 21-22. Tunazungumza kuhusu mguu na uso wa Kristo, jinsi ambavyo imezungumziwa. Kitabu cha Kutoka 13:21-22. Kutoka 13:21-22. Hebu tazama. Kutoka 13:21-22. Maandiko yanasema vipi? Maandiko yanasema hivi. Inasema hivi katika kitabu cha Kutoka 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili aongoze njia. Kisha inasema hivi, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya mawingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Sasa tena nataka tuone ya kwamba, linganisha huyu malaika na yule wa Danieli, tutaona ya kwamba kuna mambo ambayo yanafanana sana pale. Katika kitabu cha Danieli 10, nataka uone Danieli 10 mstari ni wa 5-6. Mstari ni wa 5-6. Maandiko yanasemaje? Danieli 10:5-6. Maandiko yanasemaje? Sikiza jinsi maandiko yanasema. Yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Nalinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto.
na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Tuliposoma pale maandiko yalikuwa nasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, mguu wake ulikuwa kama nguzo za moto, na katika mkono wake ulikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Hivyo basi tunaona ya kwamba ukilinganisha huyo malaika na yule wa Danieli 5 mstari wa 5 hadi wa 6 ambaye si mwingine bali ni Yesu Kristo. Lazima iwe ujumbe basi yenye uzito, wenye uzito mno sana, na ukweli ya kwamba Kristo mwenyewe, na jambo hili yajulikana kwa ukweli ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye huyo malaika ambaye ameleta ujumbe huu. Ujumbe huu umeletwa na Kristo mwenyewe. Hivyo basi ujumbe huu ni ujumbe ulio muhimu sana. Kristo hapa amewazilishwa kama malaika, yani Mikaeli, yani jemedari na mkuu wa malaika wote hapa duniani. Yani kumaanisha kwamba hapa Mungu mwenyewe ametumia Kristo kuweza kuleta ujumbe. Unaonyesha uzito wa ujumbe huu. Sasa nataka tuweze kuangalia fungu ambalo linafuata. Sikiza jinsi ambavyo maandiko yanasema. Maandiko inasema hivi katika mstari wa 3. Inasema, naye akalia kwa sauti kuu kama sima angurumayo. Na alipolia zile ngurumo 7 zikatoa sauti. Aliambiwa vipi? Sikiza. Zikatoa sauti zao. Hata ngurumo ya 7, ngurumo 7 zilipotoa sauti zao, nilikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka binguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo 7, usiandike. Hivyo basi tunapata ya kwamba kuna ngurumo 7 ambazo ziliweza kunguruma. Kisha Yohana alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kuyaandika zile maneno ambayo yalinenwa katika ngurumo zile 7. Lakini ana akaambiwa usiandike. Aliambiwa asiandike maneno yale yaliyonenwa na zile ngurumo 7 ama the 10 thunders. The 7 thunders ambazo tumeweza kuambiwa pale ya kwamba kulikuwa na ngurumo 7. Haya hakika ni matukio. Ngurumo hizi 7 ni nini? Haya hakika ni matukio wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili. Kutoka mnamo mwaka 1840 ama 1833 kumekuwa na habari njema wa ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili, ikituelekeza katika nyakati za 1844 ambayo kulikuwa na mwamko mkubwa sana ulimwenguni kote, na kundi moja ambayo ilikuwa inaitwa the Millerite movement. Pendwa wasikilizaji, haya hakika ni matukio wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Na tutajua ni kwa nini matukio haya hayakuwekwa waziwazi. Mwandishi mmoja katika kitabu Christ Triumphant, ukurasa ni 344, anasema hivi katika paragraph ya 4. Anasema, the special light given to John, which was expressed in the 7 thunders, was a delineation of events that would transpire under the first and the second angel's message. The first and the second angel's messages were to be proclaimed, but no further light was to be revealed, for these messages had done their specific work. Hivyo basi kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe hakuwa anataka kufunulia Yohana, kwa sababu kulingana na kitabu hiki anasema ya kwamba the first and the second angel's messages were to be proclaimed, but no further light was to be revealed before the messages are done their work. Hivyo basi kuna mwangaza ambao wangeonyeshwa kabla wa ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili kuweza kufanya kazi yao. Baragumu ya 7 itakapolia, siri ya Mungu itatimizwa. Hebu tusome pale. Maandiko yanasema hivi katika mstari ni wa 6. Anasema ya kwamba akapa ama mstari wa 5 inasema, na
Yule malaika niliyemwona akasimama juu ya bahari na juu ya inchi, akainua mkono wake wa kuume na ikaelekea binguni. Kumaanisha nini? Kwa nini alikanyaga, alikuwa ameweza kusimama juu ya bahari na juu ya inchi? Bahari na inchi. Inamaanisha kwamba bahari katika mambo ya unabii inamaanisha mahali ambapo kuna watu wengi ama maji. Tazama kitabu, ni kitabu cha Ufunuo 17 mstari ni wa 15. Ufunuo 17 mstari ni wa 15. Bahari inaonyesha mahali ambapo pana watu wengi, lakini ardhi inaonyesha mahali ambapo pana watu wachache. 17:15 inasema hivi. Inasema kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Hivyo basi inamaanisha hivi, mpendwa msikilizaji. Inamaanisha ya kwamba yule malaika alikuwa na ujumbe ambao ulikuwa ni wa ulimwengu wote. Ilikuwa ujumbe wa ulimwengu wote. Ilikanyaga bahari au maji na ikakanyaga ardhi, mahali popote, mahali ambapo kulikuwa na watu wengi na mahali ambapo kulikuwa na watu wachache. Tazama ujumbe wa malaika wa kwanza katika kitabu, ni kitabu cha Ufunuo 14 mstari, sasa ni mstari wa 6. Inasema hivi, 14 mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya bingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya inchi, kila taifa, kila kabila, kila lugha na kila jamaa. Sasa kila taifa, kila kabila, kila lugha na kila jamaa waliweza kusikiza habari hiyo njema. Hivyo basi inamaanisha kwamba ujumbe wa ule malaika katika Ufunuo 10 ulikuwa ujumbe wa ulimwengu mzima. Ndio maana akaweza kukanyaga dunia na kukanyaga pia bahari na ardhi. Haya, tuendelee mbele kwa kusoma maandiko. Maandiko yanasema hivi katika ya mstari wa 6. Akaapa yule malaika kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba bingu na inchi na vitu vyote viliomo, na inchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba apata kuwa na wakati baada ya haya. Huyu unajua ni nani ambaye alimwapia? Huyu ni Mungu Baba. Huyu ndiye Mungu wa ujumbe wa malaika wa kwanza. Aliumba bingu na inchi. Aliumba vipi? Kupitia kwa Yesu Kristo mwanake. Mwanawe. Hivyo basi tazama, Biblia inasema hivi. Akuta ya kwamba apata kuwa na wakati baada ya haya. Ujumbe ambayo ulikuwa umesimama juu ya wakati na nyakati aingehubiriwa baada ya matukio haya. Inamaanisha ya kwamba hakutakuwa na unabii baada ya matukio ambayo sasa tunasoma, hasa baada ya wakati ambapo unabii huu utatimizwa, ambao tutapata ya kwamba ilikuwa mwaka wa 1844. Kutoka huo muda maandiko yanasema, kulingana na Biblia, hakutakuwa na unabii ambao umeshikiliwa na muda, ambao unaongozwa na muda. Time prophecies will no longer have place, ama hakutakuwa na any other time prophecy ambayo itaweza kupita muda huo. Tutaishi kwa imani. Aya, nataka tuone jinsi ambavyo maandiko inasema pale chini. Isipokuwa mstari wa 7, katika siku za sauti ya malaika wa 7 atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Tuliona baragumu ya 6 ambayo ilikuwa ole ya 2. Sasa tunaona ole wa 3. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa 7, ama aliyepiga ole wa 3, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimiza, kama ilivyo wahubiri watumishi wake hao manabii. Baragumu ya 7 itakapolia, siri ya Mungu itatimizwa. Huu siri ya wokovu ni nini? Hebu angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza. Siri ya wokovu itakuwa imetimia ama timizwa. Wa Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza tuone 3 mstari wa 16. Mstari wa 16. Inasema hivi. Bila shaka siri ya utumwa ni kiu. Kisha inasema ya kwamba ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu. Samahani. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Siri ya utauwa unaozungumziwa hapa ama siri ambao ni siri ya wokovu unaozungumziwa hapa ni Kristo mwenyewe kuweza kuchukua mwili wa mwanadamu. Uungu kuweza kuunganishwa pamoja na ubinadamu ili kuweza ili Kristo aweze kushuka hapa chini na kuchukua mwili wetu kwa ajili ya kuweza kutuokoa kutokana na dhambi. Angalia Wakolosai 1. Wakolosai 1. Wakolosai 1. 26. Tunasoma Wakolosai 1 26. Tazama jinsi maandiko yanasema hadi 27 samahani. Wakolosai 1 26 hadi 27. Maandiko yanasema hivi. Yanasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kujulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Nao ni Kristo ndani yenu tumaini la wokovu. Kristo ndani yenu tumaini la wokovu. Hivyo basi, Biblia inasema ya kwamba malaika huyo aliweza kutazama kwa ya kwamba sauti ingurumayo jinsi ilivyo katika kitabu cha Ufunuo ama Isaya 31. Isaya 31 mstari ni wa 4. Isaya 31 mstari ni wa 4. Sauti ingurumayo inamaanisha nini? 31 ya Isaya mstari ni wa 4. Inasema hivi katika 31. Inasema mstari ni wa 4. Inasema, maana Bwana ananiambia hivi, kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini atiwi ofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana wa majeshi atakaposhuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Hata rudi nyuma kamwe. Atakuwa kama simba ambaye anafukuzwa wakati ambao anatafuta chakula chake. Sauti ingurumayo. Kitabu ni kitabu cha Ufunuo 10 na mstari wa 5 hadi wa 6 pale turejelee. Inasema tena hivi. Na malaika yule aliyemwona akasimama juu ya bahari na juu ya inchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea binguni. Tumesoma kutoka Ufunuo na tukaona ya kwamba Ufunuo 10 unalinganishwa na Danieli 12. Tumeona ya kuwa Ufunuo 10 na Danieli 12 yanafanana sana. Angalia Danieli 12 mstari ni wa 7. Danieli 12 mstari ni wa 7. Angalia. Danieli 12 mstari ni wa 7. Biblia inasema hivi. 12 mstari ni wa 7. Inasema katika lugha ya Kiswahili inasema hivi. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, aliyekuwa juu ya maji ya mto. Hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea binguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za watu watakatifu, ndipo mambo haya yote yataweza kutimizwa.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya itakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hawataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio wataokolewa. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335. Lakini enda zako hata utakapokuwa mwisho, hata utakapokuwa mwisho ule. Maana wewe ustarehe, nawe utasimama katika kura yako siku za mwisho. Tunapata ya kwamba yule malaika ambaye ameonyeshwa katika kitabu cha Danieli 12:17 kuna fanana sana. Tena ningependa tuelewe ya kwamba, je, kitabu cha Danieli kilikuwa vipi? Kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho kilikuwa kimefungwa, maandiko yametuambia. Kitabu cha Danieli kilikuwa kitabu kidogo sana, hasa tukiangalia zile sehemu ambazo Danieli akufunuliwa. Hivyo basi wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba yule malaika amebeba kitabu ambacho kilikuwa kimefunguliwa mkononi mwake, kitabu kidogo, basi hakuna kitabu ambacho hapa kinaelezewa isipokuwa kitabu cha Danieli, ambao ni kitabu ambao iko na sura 12. Kitabu kile ambacho kiko na sura 12 ni kitabu cha Danieli. Kitabu hicho ni sehemu kidogo sana ambayo haikuwa imefunuliwa. Ndio maana Danieli ameambiwa ya kwamba aende sako zake hadi wakati ambao ataweza kusimama katika kura yake. Hivyo basi tunapata ya kwamba kitabu kile ambacho yule malaika alikuwa amebeba ni kitabu cha ufunuo. Na tunapata ya kuwa cha Danieli. Na kitabu kile cha Danieli sasa tunaiona kama malaika ambaye Yesu Kristo ameibeba kimefunguliwa. Kiko mkononi mwa nani? Mkononi wa Kristo. Nani aliyefungua na kuweka wazi maneno ya kitabu cha Danieli katika ufunuo? Yesu Kristo mwenyewe. Nani ndiye anafunuliwa katika kitabu cha ufunuo? Yesu Kristo mwenyewe. Je, sasa itaeleweka? Hakika itaeleweka. Ni wakati wa kushika, ni wakati wa kusoma, ni wakati wa kushika na kusoma, kushika na tena kufanya nini? Kuweza kutembea, kusikia yaliyoandikwa katika ufunuo wa Yohana. Wapendwa wasikilizaji, wacha niseme hivi. Ni wakati ambapo kitabu cha Danieli na ufunuo itakapofungolewa mbele ya dunia na ulimwengu na watu wote wakaamu humu, basi kutakuwa na matengenezo na uwisho ambao hujaionekana tangu wakati wa mitume. Nasema ya kwamba wakati wowote ambapo vitabu hivi vilikuwa vimefunguliwa, matokeo yalionyesha ya kwamba chanzo cha ujumbe huu umetoka kwa Mungu. Hivyo basi hata katika nyakati zetu tukifungua kitabu hii katika madhehebu yetu, itakuwa kama mwangaza unawaka mahali penye giza. Tukifungua unabii mahali ambapo kuna giza, mahali ambapo kuna changamoto ya vitu tofauti tofauti, maandiko yanasema ya kwamba unabii itakuwa kama taa ing'aayo mahali penye giza. Mpendwa msikilizaji, ningependa tusome mstari ni wa 7. Mstari ni wa 8. Na sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena na tena ikasema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya inchi. Sasa tunaona pale nabii ameambiwa enda ukachukue kile kitabu. Haya, sikiza. Akaniambia kitwae ukile, nacho kitakuwa kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama saa. Nikakitua kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Kisha Biblia inasema, na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Katika mwaka wa 1840, tuliona ya kwamba ulikuwa itimisho ya baragumu ya saba, ya sita, ama ole wa tatu. Katika mwaka wa 1840, jambo lingine la unabii lilitukia ambao ilishangaza watu sana. Miaka miwili kabla ya Josiah Leach, kabla ya 1840, Josiah Leach alifanya utafsiri ya kitabu cha Ufunuo 9, akatabiri anguko ya dola ya Ottoman ama Uturuki katika mwaka wa 1840. Katika mwezi wa Agosti 11, tunajua ya kwamba aliandika siku chache mbele akisema itaanguka Uturuki mwezi wa Agosti 11, 1840. Wakati uwezo wa Ottoman utakapoanguka, utakapoangamia katika Constantinople. Utabiri huu ulitimika kweli. Wakati ule ulipotabiriwa, Uturuki ilikubali kuwa katika ulinzi wa utawala wa Ulaya ambao ni mataifa ya Kikristo. Kwa njia hii Uturuki ikajiweka chini ya mataifa ya Kikristo. Jambo hili likatimiza utabiri uliotabiriwa bila kukosea. Watu walikubali kanuni ya tafsiri ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Miller, ambaye alikuwa ameanza kile ambacho kilikuwa kinaitwa uisho ama matengenezo, the great advent movement. Aya, basi watu wakakubali kanuni ya tafsiri ya Miller kuhusu nabii, ambao Miller mwenyewe alikuwa na tafsiri siku moja kukuwa sawa na miaka mmoja. Hivyo basi, kwa sababu nabii ya Josiah Leach iliweza kufika kwa wakati ambao alikuwa anatabiri, basi hao watu wakaamini ya kwamba Miller, jinsi ambavyo alikuwa amehubiri kitabu cha Danieli 8 mstari wa 13 na 14, ilikuwa sawa ya kwamba mnamo mwaka wa 1844 hekalu itaweza kutakaswa. Ingawa Miller alikuwa anasema ya kwamba hekalu ambayo ilikuwa inapaswa kutakaza ilikuwa ulimwengu huu, alisahau ya kwamba hekalu ya ulimwengu huu ulikwisha haribiwa na hekalu iliyolali ilikuwa hekalu iliyoko mbinguni. Na kutakaswa kwa hekalu ilikuwa sehemu ya mwisho wa kuhani mkuu kuondoa dhambi za watu katika hekalu ambao walikuwa wametubu dhambi zao. Wenye elimu na cheo walijiunga na Miller katika kazi ya kuhubiri na kuchapisha vitabu vinavyoeleza maoni yake. Tangu mwaka wa 1844 mpaka wa 1840 mpaka 1844, kazi iliendelea ya kupeperusha injili kwa hakika na kwa upesi sana. Kitabu hiki kinaonekana kimefunguliwa na ni kitabu kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ni kitabu cha Danieli. Akaambiwa ile kitabu. Yule Yohana aliambiwa aweze kula kile kitabu. Lakini unajua ya kwamba kitabu kile alipoikula kilikuwa kitamu mdomoni mwake na chungu tumboni mwake. Hebu tuangalie mafungu machache kueleza jambo hili. Yeremia 15 mstari wa 16. Yeremia 15 mstari ni wa 16. Yeremia 15 mstari ni wa 16. Tazama, maandiko yanasema hivi. 15:16 inasema hivi. Maneno yako yalionekana nami nikayala. Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi. Hivyo basi Yeremia anasema ya kwamba aliposoma, aliposikiza, alipokula maneno, yani andiko la Mungu, ilikuwa tamu kinywani mwake. Hebu tutazame jinsi ambavyo Ezekieli pia aliweza kula maneno kutoka katika kitabu ama kutoka katika Mungu, katika kinywa cha Mungu. Ezekieli 3:1-4. Ezekieli 3:1-4. Rejele pale tuone maandiko yanasema. Maandiko yanasema hivi katika Ezekieli 3:1-4. Maandiko yanasema hivi. Ole, akaniambia,
mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na wana wa Israeli, basi nikafunua kinywa changu. Kisha Biblia inasema hivi, naye akanilisha ile gombo, akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ujaze tumbo lako kwa ili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya, waende wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Ezekieli aliposoma, alipokula maneno ya Mungu kutoka katika gombo lile, maandiko yanasema ya kwamba yalikuwa tamu kinywani mwake. Zaburi 119 mstari wa 103. Zaburi 119 mstari wa 103. Biblia inasema vipi? 119 mstari wa 103. Inasema hivi. Sikiza mpendwa msikilizaji. Inasema hivi. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupitia asali kinywani mwangu. Hivyo basi kukula kile kitabu kinaashiria wakati wa kusoma kitabu ya Danieli. Wakati ungefika wa watu kuweza kuanza kusoma kitabu cha Danieli na kufunua ukweli wa unabii ulioko ndani. Huu ni wakati wa uamsho mkubwa sana. Kule Marekani kulikuwa na wakati wa uamsho mkubwa sana kule Marekani, wapendwa wasikilizaji. Ikiongozwa na mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa ndugu Mila, ambao alifikia 1844 wakati ambao ulifikia 1844 wakati ambapo walitarajia ujio wa Yesu Kristo wa mara ya pili. Tazama kitabu cha Danieli, maana kuna sehemu chache za kitabu cha Danieli ambazo zilifungwa. Kitabu cha Danieli pia ni kitabu kidogo. Soma Danieli 2 mstari wa 4 na mstari wa Danieli 12 mstari wa 4 na mstari wa 9. Ningependa kusoma kutoka katika mtandao wa Wikipedia kuhusu the Great Awakening of the 19th century. Sikiza jinsi ambavyo wanasema. The term Great Awakening can refer to several periods of religious arrivals in revivals in America religious liberty. Historians and theologians identify three or four waves of increased religious enthusiasm occurring between the early 18th century and the late 19th century. Kwa nini basi watu uishi ujingani kuhusu mafundisho ya Danieli na ufunuo? Tuajua ya kwamba katika nyakati za 1830 hadi 1844 kulikuwa na uamsho mkubwa wa watu kusoma kitabu cha Danieli. Basi kwa nini sasa hivi watu wanaishi gizani na ujingani kuhusu mafundisho ya kitabu cha Danieli? Ni wakati wa kufungua kitabu cha Danieli. Nitasoma kitabu cha Danieli mstari ni wa 6. 12 mstari ni wa 6. Nitasoma tena. Ilitabiriwa vipi kuhusu kitabu hiki? Maandiko yanasema hivi. 12 mstari wa 6. Biblia inasema, akasema, enda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala wataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Hivyo basi kutakuwa na wakati wa kusoma, kulikuwa na wakati wa kusoma kitabu cha Danieli, na wale ambao walikuwa wanasoma, maandiko yanasema ya kwamba walielewa. Kitabu cha Ufunuo na Danieli, kwa nini watu hawajui? Ambao ni sehemu ya maandiko matakatifu, ni maksudi ya yule muovu. Ni maksudi ya nani? Ya yule muovu. Kuwafunga watu wadumu gizani wasijue mambo yajayo yanayofunua udanganyifu wa ibilisi. Kwa ajili hii, Kristo mfunuaji wa siri aliona jinsi vitabu hivyo vitakavyofigwa pigwa vita. Ndipo akasema, heri asomaye na asikiaye na kuyashika mambo ya unabii huu. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 1844, machungu ya kutorudi kwa Kristo. Hakika waliweza kusoma unabii,
Lakini waliposoma unabii walifurahishwa sana. Walikuwa na msisimuko sana kwa sababu waliona ya kwamba Kristo atarudi tarehe 22 mwezi wa 10 ama Oktoba 1844. Lakini machungu ya kutorudi kwa Kristo ndio ilifanya kutimizwa kwa unabii. Fanya unabii tena. Hivyo basi walikuwa na uchungu na kuhuzunika sana. They were heavily disappointed. Kwa sababu siku ilipofika tarehe 22 Kristo hakukuja. Ni kwa sababu akina Mila walitafsiri ya kwamba ile kalu ambayo ilikuwa inatakaswa katika Danieli 8 mstari wa 14 ilikuwa dunia hii na ingetakaswa kwa moto, lakini la hasha. Ile kalu ambayo ilikuwa inatakaswa ni hekalu ya bingu ambao dhambi za watu imekuwa ikiingia pale ndani. Na hiyo tarehe Kristo mwenyewe alikuwa akivuka kutoka katika sehemu ya kwanza ya hekalu akiingia katika sehemu patakatifu mno ya hekalu. Machungu ya kutorudi kwake Kristo, tarehe hiyo ndio ilifanya kutimizwa kwa unabii, fanya unabii tena. Hivyo basi wakaambiwa ya kwamba kwa sababu Kristo hajarudi, fanyeni unabii tena. Hivyo hawa ya hivyo hawaiabidi wame iliwaabidi ya kwamba wamerejelea Biblia. Wakarejelea Biblia ili wayaone kusoma kuhusu ukweli wa unabii wa siku 2300. Ndipo wakapata ya kwamba dunia haikuwa patakatifu. Na ya kuwa kilichokuwa kinatakaswa ni hekalu ya bingu. Mwaka wa 1844 kulingana na Danieli 7 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Huonyesha kutakaswa kwa watu wa Mungu. Ondoleo la dhambi hekaluni, maana Kristo alitoka patakatifu akaingia patakatifu mno ili aanze hukumu ya upelelezi. Ndipo kukaanzia kanisa la Sabato ambalo lilikuwa linashika sheria za Mungu. Angalia kitabu ambacho sasa tutaingilia, kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 19. Inasema hivi: kisha nikaona hekalu la Mungu liloko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Mtu mmoja ambaye anaitwa Hiram Edson alipokuwa akitembea katika shamba lake la ngano, aliweza kupata maono, aliweza kuona katika unabii, katika akili zake Mungu aliweza kumwelekeza katika sehemu patakatifu mno ya hekalu. Pale akaweza kuona sheria za Mungu, akatazama na kuona ya kwamba hawako wanatii sheria za Mungu, na hawezi takaswa na kutiwa muhuri pasipo kutii sheria za Mungu. Hivyo basi hapo ndipo kanisa ambalo lilikuwa linatii sheria ya Mungu ikaanza. Kanisa hiyo ilikuwa kanisa ambayo maandiko yanasema hapa ndipo kuna subira ya watu wa Mungu, wazishikao amri za Mungu na wenye wana imani ya Kristo. Kanisa la Kiadventista ya Sabato likaanza. Unaohubiri ujumbe wa malaika watatu kulingana na Ufunuo 20:12-17 na Ufunuo 12:14-12. Ilipofika, na nitasema sasa ninapomaliza. Ilipofika mwaka wa 1980, kanisa la General Conference Kiadventista pia liliweza kubadilisha Mungu wao, ikaanza ibada ya Mungu ya utatu ama the Trinity. Hakika ni ya kwamba mambo haya yanaweza patikana katika mtandao wa www.gospelsoundersministry.org. Na tena wanaweza yapata katika mtandao wa www.revelationwithdaniel.com. Haimaanishi kwamba kanisa la Kiadventista si kanisa la mwisho au kweli wa mwisho wa Mungu. Ali bali kanisa ni nini? Wacha nimalizie pale. Kanisa ni nini? Kanisa si jina, kanisa si jengo. Basi kanisa ni nini? Wacha niwasomee pale katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15. Tunapomalizia. Timotheo wa kwanza 3 mstari ni wa 15 inasema hivi: lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
nguzo na msingi wa ukweli. Kanisa ni nguzo na msingi ya ukweli. Hivyo basi watakaodumu katika ujumbe ambao ulianzisha kanisa la Kiadventista ndio wale ambao wamesimama juu ya msingi na nguzo ya ukweli. Watakaoondoka katika ile nguzo na msingi ya ukweli na kuweza kufuata mafundisho ya Babeli, basi lazima tuwaite tukitangaza ya kwamba ondokeni Babeli. Ondokeni Babeli. Kwa nini? Kuna machafuko Babeli. Kuna mafundisho yaliyo ya uongo. Kuna mafundisho yasiyo ya ukweli. Wamebadilisha amri ya Mungu, wamebadilisha Mungu wao. Wacha tusome kitabu cha mwisho kabla tumalize. Kitabu ni kitabu cha Yeremia 2. Yeremia 2 mstari ni wa 11. Yeremia 2:11 tukimaliza. Ni wakati wa kufanya unabii tena. Ni wakati wa kufanya unabii tena. Je, taifa wamebadili miungu yao? Ingawa sio miungu, lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisicho faidia. Mungu potovu, utukufu potovu. Tukibadilisha Mungu, tunabadilisha utukufu. Hivyo basi inamaanisha kwamba lazima tusimame juu ya ukweli. Si ya kwamba ile somo ama fundisho ama imani kuhusu Mungu moja tu ndio linasimama kama fundisho ambao linaonyesha kanisa iliyo ya ukweli. Walipoambiwa ya kwamba fanyeni unabii tena, walirejelea wakasoma kuhusu hekalu la Mungu. Wale wazee walioanzisha kanisa lile walisoma kuhusu sanctuary. Walisoma kuhusu hekalu ya Mungu. Walikuwa juu ya kile ambacho tunaita msingi wa ukweli. Walisoma kuhusu mpango ya wokovu. Walisoma kuhusu sheria za Mungu. Walisoma kuhusu afya na kutunza afya. Walisoma kuhusu ujumbe wa malaika watatu. Hizi ndio zilikuwa nguzo na msingi ya kanisa ya Kiadventista. Wacha tuweze kutaja baadhi ya zile nguzo. Nguzo moja ilikuwa ya kwamba hali ya wafu. Wakafundisha kwamba hakika wafu wamefanya nini? Wafu wanakufa hakika. Nguzo ingine ambao walikuwa wamesimama juu yao ni sheria za Mungu. Sheria za Mungu ikiwemo moja wapo ni sheria ya sabato ambao ni siku ya saba. Nguzo ingine ilikuwa ni nguzo ya ujumbe wa afya, health reform message. Nguzo ingine ambao walikuwa wameweka pale ilikuwa nguzo wa ujumbe wa malaika watatu. Ambao sasa dada mmoja ambaye alikuwa mmoja wa wale wazee ambaye alikuwa anaitwa dada White akasema ya kwamba huo ndio kufanywa haki. Ujumbe wa malaika watatu ndio kufanywa haki kwa imani. Hiyo pia ilikuwa nguzo ya kanisa hili. Sasa hivi watu waubiri ujumbe wa kufanywa haki kwa imani. Wengine wanafanywa haki kwa fedha ambao wanatoa kanisani. Wengine wanafanywa haki kwa matendo yao mazuri. Lakini maandiko yanasema kufanywa haki ni kwa imani katika Kristo. Hivyo basi kuna nguzo ingine ambao lazima tuweze kusema. Tumesema baadhi ya zile nguzo ni ya kwamba hali ya wafu. Ni sabato ambao ni sheria. Ni ujumbe wa malaika watatu. Tena tumeona ya kwamba ujumbe wa afya pia ilikuwa nguzo. Nguzo ingine ilikuwa kile ambacho kinaitwa the personality and the presence of God and Christ. Hivyo basi kumjua Mungu na kumjua Kristo ilikuwa jambo iliyo muhimu sana. Tuwajua ya kwamba kanisa hili walioanzisha waliondolewa katika ibada ya miungu ya uongo. Na Mungu ambao makanisa yalikuwa yanaabudu nyakati zile ilikuwa Mungu utatu katika moja. Hivyo basi Mungu anatuita ya kwamba tusimame juu ya msingi iliyo imara, kwa maana kanisa lake linasimama juu ya ukweli ama msingi wa ukweli. Wapendwa wasikilizaji, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema tuweze kufanya unabii tena. Tuweze kusimama na kuonya watu wa Mungu. Kwa upendo mwingi sana,
tuweze kuonya watu wa Mungu ya kwamba waondoke katika machafuko, ya kwamba wakati umefika wa kurejelea katika ukweli ambao watu wa Mungu walifikia kati ya mwaka wa 1844 ikielekea 1857. Mungu na atubariki sana, na Mungu awe nasi hadi tutakapo ingia katika sehemu inayofuata, sehemu ya Danieli 11. Na mbarikiwe. Ufunuo 11, nakumbushwa pale, samahani. Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya muda huu ambao umetupa kuweza kusoma neno lako. Hakika sisi ni unazungumza nasi ya kwamba wakati umefika tena kuweza kutabiri, kuweza kufanya unabii tena. Dunia imeweza kutandwa na giza. Giza ambayo ni giza nene sana. Tunaomba utusaidie. Zidi kubariki watu wako wanaposikiza maneno haya, na wanapoandika na kusoma na kuweza kushika. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na atubariki sana.